Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa ambaye pia ndio majority leader katika National Assembly, mtazamaji, ambaye anajulikana kama Kimani Ichungwa, amejikuta babaya baada ya baadhi ya wabunge kutoka UDA lakini pia na Azimio la Umoja kuweza kuandamana wakisema kwamba wanataka Kimani Ichungwa atolewe katika nafasi ya majority leader, wakisema kwamba amekuwa na tabia ambazo sio nzuri. Kama vile unaona hapo kwa screen, wanasema kwamba uongozi wake sio mzuri sana baada ya kuchaguliwa kama majority leader. Mtazamaji, unafahamu kwamba Kimani Ichungwa ndio aliweza kuchaguliwa kama majority leader baada ya Kenya Kwanza kuwa na wabunge wengi kuliko Azimio la Umoja, na hivyo basi akawa Kenya Kwanza ndio watatoa majority leader na Azimio la Umoja watoe minority leader. Lakini sasa Kimani Ichungwa ndio akaweza kuchaguliwa kama majority leader katika National Assembly, na sasa kama vile unaona baadhi ya wabunge wanasema kwamba uongozi wake sio mzuri, na ni miezi mbili tu baada yake kuchaguliwa kama majority leader. Lakini